mwito kutoka msichana mchanga. Hello, nisaidie, nisaidie. Ni mimi Jamila. Napenda. Hello, hello. Unaanzisha safari ya kumuokoa na kumulinda. Pamoja na jamii yake. Tutanzana kwa baki Jamila kumtafuta. Chakula changu kukuwapa. Ulipa pesa wewe, ulipa pesa. Ni wakati wa kuwajibika. Hebu nikuulize ngapi? Nimekuondoa sema hela ngapi unataka usijali. Kila mtu ni mtuhumiwa. Kila mtu yuma shakani. Jitayarishe ujue zaidi. Kwenye 109.9 Nambwa FM, ukweli wa Kwale. Nambwa FM. Ndio mwito utakaoimarisha jamii yetu. Nambwa FM ni filamu inayohitaji mwongozo wa mzazi kuitazama na inayoangazia matukio halisi ya maisha. Ni sinema ya kusisimua. Itikia mwito kwa kuitazama.